DPDP was saying, Buini, Auntie. Welcome back to my YouTube channel. Kwenye ja subscribe, manzim subscribe. Alafu, leo niko na story nyingine moto ningependa kuwachapia. So stay tuned, guys. So manze, nataka kuongea na mavijana huko nje. Manze, unaweza kuona life yako iende vizuri, unajulizana nini mbara. So mimi ningependa kuachana na vitu kadhaa. So kitu ya kwanza ni majamaa. Ya manze turoke manguari kama vijana tujitume. Yani unaposo kwa active yani manguari. Tuseme ya tutamka saa tano and the hustle siji kivana ni saa, isiku kivana ni saa. Amka nguari, yani kama ni gikomba, chukua vitu zako kadha. Yo nguari, sasa ndi uchangamke kuzizi mapema. Yani ukwe ole za active asubuhi. Kitu ya pili nao ni, manze mwache kuogopa kuanguka. Kwa hila ifiani, hakunanga kitu perfect. So, kitu yote unafanya, usi expect perfection manzi. Unaweza kwa mibu unasoma, after hustle, or party. Yani kwa hila if, si lazima ati kenye ulisomende utahasulia. So, yani kipata tu chance pahali manzi. Yani get out of your comfort zone. Jitume, na kuna hii maisha usikubali kutumia manzi. We jitume, na mwisho wa siku kuda taku sababishia manzi. Alafu kitu ya tatu tu na ya mwisho kwa leo ni manzee majamaa mwache madawa bana. Kuongelelea na ngelelea mafijara wote tu. Ebu imagine tu maisevu, maisevu tu kachwani daily. Nasema leo sishiki jamba. Hiyo chwani na hiyo kapale tu nasema ndiye ufungu wa badi ya mwezi. Mwenu utakona duo ngapi. Hata kama utakwa kidogo kidogo, hata kama unawira, unazanda tu kikomba, ano tu matisha stuka ba. Zimuka nazo ukiuza, ama utatetuka kibanda uzaki. Mbujina kache madawa. Na mimi nataka kupush more episodes of kuangalisha nyuma youths juu. Kwa hii life, lazima tupushiane. Musi expect yani. Musi expect kitu rahisi. Siwa lazima mwambi ukweli. Na mwambi le kusubscribe.